hayo kwingineko ni kwamba mradi wa kazi mtaani ulioanzishwa na serikali kuu katika mitaa duni kwenye kaunti 8 humu nchini ili kusaidia wenye mapato utakamilika hapo kesho. Mradi huu umekuwa manufaa makubwa sana kwa vijana, ambapo eneo bunge la Thika mjini vijana 1,505 waliathirika katika mradi huu, waliajiriwa katika mradi huu. Weru Mwangi na taarifa hiyo kwa kina. Mradi wa kazi mtaani ulioanzishwa wiki tatu zilizopita tayari umeajiri vijana 1,026 kufikia sasa katika vitongoji duni 28 kwenye kaunti 8 nchini, ukilenga kuinua hali ya uchumi ya wenyeji wa mitaa hii. Hii ni kauli ya katibu katika Wizara ya Ujenzi na Maendeleo ya Miji Charles Hinga katika ziara yake kwenye mtaa wa Kiandu Tudhika kukagua jinsi mradi huu unavyoendelea. Hinga amesema mradi huu umetumia shilingi milioni 354 awamu ya kwanza, na kusema kuwa Rais Uhuru Kenyatta ata peana mwelekeo kama mradi huu utaendelea hata baada ya virusi vya corona kuisha. The number of youths that are hired is 26,114. 26,114 across all those 8 counties. Now the amount of money for this phase 1, for this 1 month, the amount of money that we're talking about is 354 million. That is what has gone directly into this program, with 300 going into wages, all right, and then 54 million for production of masks by some of our youth. Kwa upande wake, gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro amesema serikali ya kaunti ya Kiambu itashirikiana na serikali kuu, akiahidi kutoa magari ya kubeba uchafu unaokusanywa katika mtaa huu wa Kiandu tu. Sababu ni kazi ambayo inatusaidia. Na tumezunguka, tumeona takataka ambayo inatolewa huko, tumeona mitaro ambayo inafunguliwa. Na nimeambia waziri wangu wa environment ako hapa, lazima tuwe na magari inaingia hapa ili ichukue hiyo takataka. Kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga amesema mradi huu umesaidia pakubwa hadi kupunguza visa vya uharifu, akisema vimeenda chini kwa kiasi kikubwa na hivyo kupongeza serikali. I want to confirm that tangu tuanze mradi ya vijana hakuna mambo ya insecurity kwa hii kaunti. Hata wakati things were normal, tulikuwa tukiamka kila siku na 1 or 2 or 3 incidences. But these days vijana wanafanya kazi, jioni wamechoka, wako na pesa kwa mfuko, wanaenda nyumbani, wananua chakula. And there's also peace at home, the way they've confirmed. Wenyeji wa mtaa wa Kiandutu wameelezea kuridhika kwao na mradi huu, wakisema kuwa umebadilisha maisha yao pakubwa na kupunguza visa vya vita vya kinyumbani, na kuomba serikali kudumisha mradi huu na kusema swala la malipo kucheleweshwa liangaziwe. Tumefurahia juu ya hii kazi. Hatukuwa na kazi. Kwenye tulikuwa tunafanya vibarua, tulikuwa tumesimama. Unapata kazi leo, kesho upati. Kwa hivyo tunafurahia sana. Tungependa hii mradi iendelee. Ingawa tuko na challenges kidogo ambazo wanapitia, kama vile kucheleweshwa kwa mishahara. Tunapata ya kwamba kijana amekaa ama amefanya kazi kwa wiki tatu lakini hajapata mshahara wake. Kwa hivyo tungeambia PS Bwana Hinga kama anaweza angalia maneno ya mishahara ili ikue inaingia on the right time. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Kiandutu mjini Thika, jina langu ni Weru Mwangi.